Dia de Teresa, tu me sacrificas a mim, porque me deu.
kwamba niendelee kupungua, wewe uendelee kujitukuza, uongee na sisi jinsi ulivyotukadiria kutupangia, ili Bwana sauti yako ya leo iwe maalum sana kwa maisha na historia yetu yote ambayo imebaki katika dunia hii, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Karibuni kwa dakika hizi chache tulizo nazo, aya kuu ambayo tumeisoma, Ufalme wa Kwanza 19 aya ya 8. Nabii Elia anafukuzwa na adui wake Jezebel, anafukuzwa, anakimbia mbio sana, anakimbia kabisa mbio, anakimbia na angalii nyuma. Najua ukiwa kuna adui mke ni kubaya. Adui mwanamke akishika bunduki anawamaliza yote. Elia anafukuzwa na Jezebel, na Elia amemjua sana Jezebel ya kwamba ni kurutu, ni gaidi, modern alshab, gaidi kabisa. Jezebel kwa akisema, amesema atatenda, Elijah knew. Akakimbia kabisa, akafika mahali hata Mungu akamhurumia, akajua kwamba amechoka, ana kiu, ana njaa. Then the angels brought food. Jana tukasema kwamba ukiona neno chakula katika Biblia, it's more than what you know, ni zaidi ya vile ambavyo unajua. Akainuka, akala, akanywa. Maneno hayo ni mazuri sana. Akainuka, akala, akanywa, na akaendelea na mwendo siku 40 usiku na mchana. You can ponder over and over. Food. Amekula chakula dakika tu chache, lakini anapata nguvu za kumfanya endelee kukimbia siku 40. 40 days. What food is this? Akainuka, akala, akanywa. Ndugu zangu, tuinuke, tule, tunywe, tuende. Sekunde. Sababu iliyopita nilitoa kisa ambacho ni cha kweli kabisa, hivi huwa sitaki kuunda visa. Nilitoa kisa ambacho ni cha kweli, kilitukia na katikati ya wiki nikakuta watoto wakaniuliza swali, "Pasta, haukuimaliza ile hadithi?" Nasema ni kweli kabisa, sikuimaliza. Watoto waliuliza, "Pasta, simama, ile story haukuimaliza?" Wale ambao hawakuwepo, ni bahati nzuri na mbaya sana. Mtu ambaye alikuwa ana mke mmoja ambaye ovari yake ilikuwa imetolewa baada ya kuzaa mtoto mmoja, kwa hivyo kwamba yule mama alikuwa hana uwezo wa kuzaa tena. Amezaa mtoto mmoja, msichana, ni yeye tu, hata zaa tena. Hakuna mchezo wa football
ndani ya bedroom wako, hata kama huko mchezo hakuna matokeo. Basi huyo mume akanunua nyoka mdogo python, yani a chat, akamtengenezea nyumba ya underground huko nyuma ya nyumba, akatia huyo nyoka pale chini. Huyo nyoka analishwa chakula saa sita unusu kila siku, na anakula swala mmoja kila siku. Ikifika hiyo saa sita unusu, swala yuko pale alipo huyu nyoka, na anararua vizuri sana swala mzima kila siku. Huyu bwana ana meli pale nyumbani, ana mjakazi, ana kijakazi, ana msichana wa kazi. Mkewe ana kazi kubwa na gari yake, na huyu mume naye ana kazi yake na gari kubwa yake. Hawapo asubuhi moja, hawapo. Mke ameenda kazini na mume ameenda kazini. Mei ana mo varanda sitting room, anasafisha ile varanda pale. Huyu mtoto msichana mdogo ana mdoli wake, ana kikaragosi chake ambacho anacheza nacho. Anacheza pale, huyu msichana mdogo sana anacheza pale. Huyu maidi amekasirika kwa sababu huyu msichana anayecheza na mdoli anachafua sitting room. Maid anamkanya huyu mtoto mdogo asicheze pale, lakini mtoto hataki kusikia, anaendelea kucheza na mdoli wake ama kikaragosi chake. Mtoto mzuri na mtoto na mimi na mnyonyesha. Huyu mei ana mbakura. In other words, the maid is snatching this dog from the hands of the child. Ana bakura huyu mdoli, na anatoka nje anamtupa kule nyuma ya nyumba huyu mdoli. Moja kwa moja huyu mdoli anaanguka mle ndani ya nyumba ya mlikuwa kweli. Moja kwa moja huyu mdoli anaanguka ndani ya pale chatu yulipo, na huyu chatu amekuwa tangu aje, alikuwa mdogo, lakini sasa amekuwa ni mkubwa sana. Huyu mdoli anaanguka tu pale ambapo nyoka yuko, na ni saa sita na dakika 20. Nyoka anakula swala saa ngapi? Huyu mtoto mdogo anatafuta mdoli wake. Nimeleta msahito ukirudia, ili pia nitoe somo lake, na pia somo ambalo ni la leo linashikana. Ni saa sita na dakika 20. Mtoto mdogo akimbia kabisa, anatafuta nini? Mdoli wake. Anakimbia anatafuta, anachungulia kila mahali, anachungulia, mwisho anagundua ya kwamba mdoli wake, kikaragosi chake kimelalia yule nyoka. Nyoka kajikunja, kajisokota, kichwa kinaangalia chini hivi. Mtoto anacheka, mdoli wangu
akisema mdoli wangu anateremuka na ile ngazi ambayo mtu uingia akapeleka swala chakula cha nani mdoli wangu yule anafika pale kwenye mdoli wake. Kumbuka mdoli amefanyaje? Amelalia yule chatu. Huyo mtoto anaanza kucheza cheza na yule mdoli pale. Kumbuka ni saa ngapi? 25. Ni saa ngapi? Ndugu zangu, ni wakati wa mwisho. Ni wakati wa mwisho. Yohana wa kwanza 2:18 nasema, watoto wadogo, ni wakati wa mwisho. Chatu ako na njaa na saa zake za kula zimekaribia, kwa sababu akili zetu ni hafifu. Tunacheza naye huyu chatu, tunacheza na nyoka, tunacheza na joka. Ufunuo anasema joka nani? Tunamchezea nyoka kwa sababu akili zetu zimewekwa vumbi, zimewekwa mchanga, hazina uwezo wa kuelewa ukweli wa Mungu, hazina uwezo wa kutafsiri wakati tuliowepo sasa. Ni wakati wa hatari, na kwa sababu hatujui huyu joka ana hatari, hatujui ya kwamba anaweza akatumeza ha, kwa sababu hatujui, tunacheza cheza naye. Msichana yule Meli anakimbia huku na huku kumtafuta huyu mtoto mdogo, ako wapi? Mbona hamuoni? Anagundua huyu mtoto ameketi pale, anacheza na kikaragosi chake pale pale ambapo huyu nyoka yupo pale chini. Mei anachanganyikiwa. She becomes confused. Anachanganyikiwa, atamuokoaje pale? Kumbuka, kama kuna kitu ambacho kinamaliza Wakristo wengi duniani ni kuchanganyikiwa tunapokuwa katika hali zinazotatanisha. Ni kuchanganyikiwa, na tunachanganyikiwa kirahisi kiasi cha kwamba hatuwezi kugundua kuwa na hekima haraka ya kutoka katika hatari. Ni kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu ni hafifu mno, ama hazipo kabisa moyoni. Huyu Mei amechanganyikiwa kabisa, kwa sababu hekima yake ni kidogo. Anarudi sitting room, anachukua simu, anampigia dadi, haraka sana. Kuna nini? Njoo nyumbani haraka sana. Kuna nini? Njoo nyumbani haraka sana. Dadi na yeye anampigia mkewe, Kerubo. Go home now. Nini hali?
mama anaitwa Nora. Kuna mtu wako anaitwa Nora? Yuko wapi? Unajificha najua huko. Nora anapiga moto gari lake Toyota Hilux Safira Pro, lina mbio hili na kupinduka si rahisi, ingeji kila kitu. Bado dakika tano mama hajafika pale, meli analia sitting room, analia kuendelea. Huyu mama alifika akakuta damu, akakuta nini? Damu, damu imetapakaa kabisa mle ndani mwa nyumba ya nyoka. Damu, mama analia, my only baby, my only child, God, this no power. Wafalme
kumi na tisa.
alifikiria, yeye alifikiria kwamba ni tetemeko la ardhi kuu. Upepo mkali pale. He thought God was in those great happenings. Twende mbele. Aya ya kumi na mbili. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto. Na baada ya tetemeko la nchi, fire came out. Moto kabisa basi, ambao ndio unatisha kwamba, kiasi cha kwamba alisema Mungu yumo katika umoto. Some of us think that God is in our smartphones. Because they are big, almost everything is inside. But God is not in them. Hatubebi tena Biblia, hatubebi tena vitabu vya Mungu. Unasema kubeba Biblia na kitabu cha Anyimbo ni ushamba. Yes! Ushamba wa Mungu Muumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Beba Biblia, beba Biblia. Ni ushamba sana. Ndio ushamba wa Mungu Muumbaji. LG what it says when the demons, the demons, when Satan sees the Bible anywhere, anaogopa. No go. Anaogopa. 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 Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto. Lakini Bwana hakuwemo katika moto ule. No! God! In the power he will see. Hakuna Mungu katika ule muujiza ambao alikuwa anaona. Some of us abandoned the Seventh Day Adventist Church. Why? Simply because we don't see a plethora of miracles. Hatuoni miujiza hawa. Wako baridi hawa. Hawana roho hawa. Wanaacha ili kanisa na kuenda kule wakaone nguvu zinazotenda kazi. Ladies and gentlemen, my brethren and sisters in the Lord Jesus, our Savior and King. Hama utarudi. Ninasema hama na utarudi. Deal. There's a book I love, Last Day Events. So I can't pay, I can buy Ellen Joyce. That would be the amato inaitwa matukio ya siku za mwisho. Ukurasa fulani hapo na Ellen Joyce anasema, miracles are not evidences of God's presence. Miujiza si thibitisho ya kwamba Mungu yuko pale. Naendelea, akaona moto. Na baada ya moto, sauti ndogo hiyo. Na baada ya moto, sauti ndogo. Mada yetu ni sauti ndogo. Mada yetu ni sauti ndogo. Sauti ndogo. Baada ya Elia kuona miujiza, vitu vya ajabu ajabu, akatarajia ya kwamba
Mungu akiwemo huko, kumbe Mungu hakuwemo. Na sasa ndio basi anasikia sauti ndogo. Anasikia sauti ndogo. Unaponyaji wa Mungu unatoka kwake.
masaa haya na dakika hizi, naomba yule ambaye ameingia hapa kanisa, yule ambaye ameingia hapa hore akiwa ni mgonjwa, kama unatarajia Roho Mtakatifu akupe nguvu za kupona, simama wima, simama wima. The Holy Spirit is hovering around. Roho wa Bwana anatembea sasa, na ni Roho wa Bwana ndiye ambaye hupona, anatembea. Ukiwa hapa umeingia ni mgonjwa, una shida yoyote, una shida yoyote, ukitarajia muujiza kutoka kwa Mungu, si kutoka kwako, kutoka kwa Mungu, pale ulipo, simama, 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 simama. Tunaomba. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Mtume malaika wako Rafael, nguvu za Roho Mtakatifu zinazopatiana ponya, umenituma nikazunguka na wazee wa makanisa na viongozi wengine, tukaombea watu kadha na kadha. Leo tuko hapa Bwana, nguvu zako za uponyaji, muujiza wako wa uponyaji unahitajika sasa. Ngalia kiungo cha yule mama, yule ambaye atakuongea hawezi, kiangalie kiungo cha yule baba ambaye ana shida fulani, sijui nini unaijua, kiangalie, angalia nia ya yule baba, angalia yule mama, angalia yule msichana. Hakujui kabisa, hakujui, hakujui yule msichana, hakujui yule mfulana, hakujui yule mtoto, hakujui. Bwana anaomba muujiza umpatie sasa. Yule mama ambaye anatangatanga, anataka muujiza ya kwamba awe mvumilivu, awe mtulivu. Yule mama anahitaji muujiza, na yule baba namuona anatangatanga, huwa anaonjaonja mchuzi wa wenzake. Bwana anahitaji muujiza wako, anahitaji muujiza wako, anahitaji muujiza wako. Bwana tunakuhitaji, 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 tutendee muujiza wako wa ushindi dhidi ya dhambi pale tulipo. Tutendee muujiza wako, tutendee muujiza wako. Hatutembei, hatutembei tukahubiri, tukaanzisha vikundi vya shule ya Sabato. Hatutembei kwa sababu hatuisikilizi hii sauti ndogo. Bwana tupatie muujiza, tupatie nguvu, tupatie nguvu, tupatie nguvu. Tunaamini unatupa nguvu kwa jina la Yesu mwokozi wetu. Amen. Jana wakati popote pale kuna sauti ndogo, hii sauti ndogo ndio ndio ambao kuna ihitaji ile kwamba ituwezeshe kusimama imara siku hizi ambazo ni za mwisho. Kuna sauti ndogo baada ya kuona upepo mwingi wa nguvu, lakini Bwana hakuwepo, tetemeko la nchi lakini hakuwamo katika lile tetemeko, ukawa na moto lakini Bwana hakuwemo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Aliposikia ile sauti ndogo, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango, na tazama sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa? Yule mtu alipokuwa akipanga kumua yule nyoka, kuna sauti ndogo ilimjia, kuna sauti ndogo ilimjia,
huyu nyoka atakufaa na nini? Lakini ubaya hakuitii ile sauti ndogo. Yule mke aliambiwa na huyu mume ya kwamba anaenda kununua nyoka, waanze kufuga nyoka. Huyu mke naye akamwona huyu mume, nyoka atakufaa na nini hapa? Sauti ndogo kutoka kwa kina mama wenye hekima. Mara nyingi wanaume hatuwatii wake zetu. You may die far. Lakini hatari ikiingia, hao hulia, sisi hatulii, kwa sababu tunajua ni sisi ndio ambao tuliyafanya. Bwana ni hao mtoto wangu, hao mtoto wangu. This gentleman was found seated there. Mimi ni digital.
mvua kabisa hata hapo kamini kavue. Hiyo uchumi pia uivue. Hizi zingine vua pia uchi. Wafanya nini mama hapa?
Kuna vipodozi vizuri kanisani roho wa Bwana baraka zake zaanza kutolewa siku ya sabato ikianza wafanya nini hapa. But because we don't obey this small voice. Ni wakati wa siku kumi peke yake, si siku thelathini, siku kumi peke yake. Watu wa Bwana tunanyenyekea, karibieni pale mubarikiwe. But because we don't obey this a small voice, we want a bigger voice. Je, sauti kubwa? Haipo hiyo sauti tunogo. Na Mungu katika ile sauti ndo wafanya nini pale ulipo? You're busy reading news papers every day. Sauti ndogo inakuja, gazeti hili, kuna Biblia hapa, soma Biblia. Something no to live. Something.
work. Every time we put an effort to serve God, God brings us closer to Him than before. Wakati wote napo tia bidii tukifanya ile kazi ambayo Mungu ametupatia. Iko chachi yetu, AY leader, PA, kiongozi wa watoto, party five. You think it, that is not party five. Do something. Listen to this small voice. Unateuliwa mketi, hatukujua chochote, hasijui mimi, hajui. That's a small voice. Say, do something for your Lord. Fanya kitu, fanyie Mungu kazi, fanyie Mungu kazi, fanyie Mungu kazi. Because we don't even obey small voice. Cheza, nada. Ndugu zangu, siku moja binti mmoja alikuwa ametafuta mume muda mrefu hampati. Kulikuwa kuna sauti ndogo inasema, vumilia, your time is yet. Vumilia, sauti ndogo, vumilia da. Siku moja akawa akitembea mtaani, akaona kibao. Juzi nilipokuja na sisi Tanzania, sisi Samweli, kanoneni tukakiona kile kibao, alipiga akasema, hiki hapa. Huyu binti akaona kibao, mganga wa mapenzi, utafuta mume, utafuta kazi, utegua tego, kadhalika. Hapa mtanya zikwa lakini hapa viko nevitaje. Hapa nevitaje, ukienda South Coast ni vingi sana na North Coast. Because here we na pale island kwenye viko sana, vingi sana. Sasa huyu binti akiwa akitembea akaona kibao hicho, utafuta mume, utafuta msichana, utafuta mpenzi, utafuta anything. Na hawa waganga huweka namba zao za simu huku wao. Amevali?
kibeti hapo nacho Biblia hamna. Kumbuka misimu gani? Nitakwambia mwisho mwisho. Sijali, relax. Tulizeni moyo. Mganga huyu ametokeza atisha. Mti ya Mungu. Mimi Nibebe, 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 nibebe,
Ibebe, the small voice came away. What are you doing here? Akatoka mbele. Akachukua nguo zake, chupi ya mabaa vizuri, kuraha katira, ingine katira, mbio, mbio. Small voice. Sauti? No. When you obey it, it saves you. Ukiitii sauti ndogo, si sauti hivi hivi, ni sauti ndogo, ni sauti ikutoka kwa nguvu za Mungu. Sauti ndogo. Akakimbia. Alipofika kanisani, babake ni Elder One, anaweka matangazo. Oh, sababu ya tarehe 29 kutakuwa na semina. Binti yake anaingia mlango wa nyuma kule akilia. Imekuwa mikavu sana, haina maji, haina unyevu, haina nguvu. Bwana, tunaomba mioyo hii ambayo imekuwa mikavu, uinyunyizie maji yako, Roho Mtakatifu, ambao ndio mada yetu siku hizi kumi. Siku ya leo ni siku ya kumi. Bwana, siku hii isiishe Bwana, siku hii isiishe, ni siku hii siku Bwana isiishe, hii siku isiishe Bwana. Angalia mkono ambao umenyoshewa wewe, huu mkono Bwana unataka muujiza wako, unataka sauti ndogo, unataka muujiza wako. Ni muujiza gani Bwana? Unaujua wewe, unaujua. Hii siku isiishe, hii siku Bwana isiishe, hii siku isiishe, siku hii isiishe. Kila mmoja asitoke hapa Bwana akiwa hajapata nguvu zako. Hamna. Kila mtu asitoke kabisa. Mtoto mdogo asitoke Bwana. Msichana asitoke. Mvulana asitoke. Mama mzee asitoke. Mama makamu asitoke. Baba mzee asitoke. Vikongwe wote wasitoke. Wasitoke wakiwa bado hawajapata muujiza wako wa sauti ndogo. Wenye baraka, wenye ukweli, wenye vitendo vya kweli, ambao haina unafiki. Bwana, muujiza wako kwa uhitaji. Kwa uhitaji muujiza wako. Kwa uhitaji. Tunaamini unafanya Bwana. Kwa jina la Yesu, Mwokozi wetu. Amen.